Wajawazito wasioenda kliniki ni miongoni mwa asilimia 10 ya wanawake wanaojifungua watoto njiti au watoto wenye uzani mdogo kupita kiasi. Hii ni kulingana na ripoti ya Lancet kuhusu mbinu za kuzuia changamoto na vifo vya watoto nchini. The message is women have to go early in pregnancy and the quality of care that we are providing has to be better. It has to include if you go early and you can do a scan, an ultrasound. Daktari aliniambia stress inaweza fanya ama kufanya kazi ngumu, pia kazi ngumu inachangianga mtu kusaa preterm baby. Stella Mwikali kwa mfano alijifungua pacha wake baada ya kuwabeba tumboni kwa miezi sita, miaka sita iliyopita. Nilijifungua miezi sita. First twin alikuwa 1.2, second twin alikuwa 100 grams. Pale nilikaa na watoto, nikafundishwa kitu inaitwa kangaroo mother care style, nikaanza kuwabeba kwa kifua, skin to skin. After 3 weeks, wakagain kilo, wakafikisha 1.8, then kadisajua nikaenda nyumbani. Stella anakumbuka akihofia kuwapoteza watoto wake wakati uchungu wa uzazi ulimpata kabla ya miezi tisa kutimia. Sasa anaishi kuwa mfano kuwa inawezekana kwa watoto njiti kuishi wakiwa na afya nzuri kama kawaida. Nikaanza kusikia ile uchungu. Kufika pale usi nikaona ni ya kuzaa. Mimi hata nilikuwa naona mimba ni kutoka imetoka. Si eti ni kuzaa nimezaa. Sasa vile nilifika pale nikapata hata kuna wengine wadogo kushinda wangu. Sasa hii watoto wangu hata wawekwa hapa na wenye walizaliwa normal utatofautisha. Kwa class wanakuanga watoto werefu, hakuna mtoto anakuanga mbele yao, wanakuanga position 1 2 1 2 hivyo ndo anaendanga. Saiwa kwa 6 years. Shirika la Afya Ulimwenguni linakadiria kuwa kuaga tumboni kwa watoto 1,566 na kuzaliwa kwa watoto njiti milioni 5.2 kunaweza kuepukika iwapo mikakati kabambe itawekwa na wadau husika kulinda maisha ya watoto na mama. We need leadership at the national and at the county level. Robi Omondi, K24.